Baada ya kuhangaika kwa miaka mingi akitafuta ajira humu nchini bila mafanikio, Daniel Mungai alifanya uamuzi uliobadili maisha wa kutafuta fursa nje ya nchi. Miaka mitano baadaye, Mungai amefungua ukurasa mpya katika milki za Kiarabu, akiungana na maelfu ya wananchi ambao wamepata ajira katika taifa hilo. Fredrick Moki alikutana na Mkenya huyu na kutuandalia makala ifuatayo ya Kazi ni Kazi. Tazama. Wakenya wengi hutamani kuajiriwa katika mataifa ya nje ikiwamo milki za Kiarabu. Katika pilika zangu kwenye makala ya juma hili nilipata nafasi ya kipekee ya kusemezana na baadhi ya Wakenya ambao wameajiriwa katika miji ya Abu Dhabi na Dubai. Karibu. Mimi naitwa Daniel Mungai ama Dan. Niko hapa Abu Dhabi na nimekuwa hapa for 5 years saizi. Na vile nilikuja hapa nilitafuta job kwanza, lakini ile job nilipata ilikuwa ya security. After that nikaingia into sports as a hobby. Punde si punde nikajipata nafanya events kama hizi. Kama unaona, hii ni international event, worldwide event. Na my encouragement ni kuambia mwenye anakuja hapa, don't just look at ile job imekuleta hapa. Focus na talent yako. Kama uko na talent, grow your talent. Na hiyo talent ndio inaweza pia kupeleka kwa platform ya worldwide kama hapa. So mimi vile nimeona anybody can do it. Wakenya kwanza tuko na kizungu mzuri sana, and that's a key huku, because ukiweza kuzungumza na kujiongea, you can be able to enter into many platforms na unaweza faulu kwa njia nyingi hapa UAE. Ni nyingi. Kuna wale wanatumia agent kukuja, kuna wale wanakuja through tourist visa. Once umekuja kama tourist, unatafuta kazi hapa, unaanza kuapply through kutuma CV na pia kujuana. I mean, unaenda mahali unaona ile kazi inaingiana na wewe, you network. Nje moja huku kabisa ni weather. Kuna time inakuwa joto sana, time ya summer, but ukikaka kidogo unazoea. Next ni ile cultural difference. Ukikuja hapa, elewa culture yenye iko hapa. Because it's a Muslim country, kuna sheria lazima ufuate, na wako very strict na sheria ambazo lazima uangalie. Unapata uko hapa na nyumba ni expensive sana. Matumizi hapa ni very expensive. So ukikuja, have a budget. Wakati ile pesa uko nayo, unaweza tuma nyumbani na unaweza jisaidia. Advice ya naweza waambia ni usikuje na high expectations, because utakuja useme utalipwa pesa mingi sijui nini. Wewe kuja tu uchape kazi yako, ufanye tu kazi. Usikuwe na zile high expectations, because you can be broken, because unakuja una expect that itakuwa life itakuwa poa, utarent nyumba yako ni life. Huko tu ni kutafuta ile kidogo, rudi home, invest, ama you search for other countries you go to, and then you look for a good pastor.